vijana, vijana, wo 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 wo, vijana, vijana wa Tanzania, vijana, vijana, wo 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 wo, vijana. Lakini mbona kijana unaonekana watu wa hovyo? Vijana, vijana, wo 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 wo, vijana. Nimeamka tu ghafla, kila kona nasikia vijana, vijana kwenye simu, vijana, mambo ya hovyo yametamalaki. Vijana binadamu, binadamu. Nikatoka nje nikaitwa kijana, nikashutuka, huyo ananitusia, anafanyaje? Najua vijana mitambo kiasi kwamba natamani uwe mzee, si ndio? Uitwe old guy. Mara wao vijana ndio wamezunguka Tanzania karibu na jua. Imagine. Vijana na ozonlea, wewe anaona. Ozonlea imetoboka. Vijana tunaingiaje kwenye ozonlea? Sasa ukisema vijana umetoboka, umetoboka wapi? Yaani au kwenye mapua? Yaani vijana wamesababisha ozonlea imetoboka. Na ozonlea ni nini? Ozonlea ni ozo uliokulea. Unajua sana shule ya msingi kuna ozonlea kule. Yaani hiyo ni ile panguso. Ile pale ile kama hiyo. Anga sasa hivi kwenye anga kule. Kuna ule utano. Au kama vile vitu ninavyoviuza ni kama ozonlea. Unaviuza? Unauza triangle. Sisi tunaongelea sio triangle. Sisi tunaongelea ozone layer ile utando ambao ni utando sasa ndio haribu. Vijana. Vijana, wo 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 wo. Oh vijana. Kwa nini mnaonekana watu wa hovyo? Vijana. Vijana, wo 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 wo. Vijana. Hivi vijana ndo chanzo cha vita Palestina. Yaani vijana wa Bongo mpaka Palestina jamani. Wewe na wewe. Wakati Bible inasema vijana naandikeni kwa sababu mna nguvu ya kumshinda mwovu. Lakini huku vijana ndio chanzo cha kudorora kwa uchumi. Eti jamani. Hivi vijana ndo chanzo cha stress. Moja kwanza sisi sio vijana. Sisi ni mababu hapa tu labda tu. Unajua kwenye vijana kuna mambo mengi. Vijana ni maji ya moto. Yani vijana kuna mambo mengi. Unajua mimi nimesikiza kuna kamsemo kamoja. Unajua sasa hivi vijana wengi wanahalalisha vitu vingi. Ngira na sauti. Vijana wengi wanahalalisha vitu vingi. Wanahala. Lisha. Wanahalalisha vitu vingi. Wanahalalisha vitu vingi. Mimi ni kijana. Babu, mimi ni babu. Hata mimi ni babu. Mimi ni kijana. Babu yako. Kijana hata shetani anamuita sheti. Unamuita sheti? Shetani. Unamuita sheti sheti kuni. Unamuita shetani sheti mwanangu. Oh, sasa mwanangu sheti kanipitia sheti. Kaja jino, unalemba lemba. Unalemba hiyo unga. Wengine wanamuita shetani wana mani. Shetani wanamani. Kweli, shetani mnamwona. Kwanza unatakiwa ukiwa unatamka tu hilo jina unatakiwa utamke shetani. Yaani unakunja na sura. Shetani. Shetani. Alafu ukimalizia kwa Yesu. Toka unakemea. Wewe mwana shetani mpaka mwenye angalia huko anaanza kulegeza macho. Kwamba una wewe ni mwana shetani. Yaani unampapasa anajiona kwa faraja. Namwona shetani mpaka chanafanya. Na wapembea. Oh. Usikuta na ujia wale malaika zake kule wale wapumbavu. Wale mbwa wenzake. Anaambia, "Oh, kaka." Kama ujia ni sasa ni mtu wa ovyo. Nisaweza kukuta kweli. Hapo hivi tunavyoliogopa hili limbwa nimekujana nimembombonyora. Usikute ili limbo ili limbo tunaliona watu wanaogopa ni shetani. Ni shetani.
Kumbe ni mchele mchele. Si ndio mdebo wewe. Ulikujui? Yule mwanadamu. Shetani sio mwanaume wewe. Nenda kampe malaria. Eh, leo ndio mpaka kipo. Wewe, nimekutuma wapi? Umeenda kumpa malaria au umerudi hivi? Ni binadamu.